Mimi nilienda kwa mkutano wa Benny nikakuta watu wanatembea, wanatembea. Mwingine anatembea anajisikia anaona yeye he or she is one of the officials ambao wanaorganize mkutano. Ikiwa unaorganize mkutano wa rais, tafuta nafasi na rais. Usije ukaorganize mkutano ukaenda ukalala nje. Kama wewe ndio unamletea choo, ongea na Mungu hata kama utamsalimia akikalia hiyo choo. Wewe nenda uguze hiyo choo useme kama huyu mtu amekuwa rais. Kaneema kanaweza kubaki hapo. Hizi kufichi. Unaweza ukishinda ukiangalia mtu kwa TV mpaka ukachoka. Unajua mimi kama uniangalia nikiwa hapo, macho yangu yalikuwa yanaangalia Benny. I've been watching him for years and years. So I could see him live. I never wanted to waste time.